njoo. Na hii hapa. Naweke. Umeshamaliza kumtuma mtoto? Sasa kuna nilikaa pale sebuleni pale. Nimeona hiki cheti. Na kwa sababu mimi ni mdadisi, nataka nijue masuala ya kula. Nani kakuonyesha? Nimekiona siki. Certificate of Achievement. FLORA MATHEW Sungura. Congratulations, you have completed. Hii nini? Safe. Yes, safe. Food handler training. Hiki cheti nadhani watu wanakiona. Hiki cheti hiki ni cha nini? Kinahusiana na nini? Okay. Unajua swala la kupika si kupika tu ile mradi umechemsha vimeiva ama umekaanga umefanya nini, hapana. Kuna namna ambayo unatakiwa umfikishie. Kwa sisi tunapika chakula cha biashara, kuna namna ambayo unatakiwa umfikishie mteja chakula ambacho ni kizuri, kisafi, sawa? Halafu cha moto kwa joto lile lile. Najua wengi watashangaa kusikia kwamba kwa joto lile lipi. Mimi leo umenipa kazi wewe Sunday Temba. Nakuja nimejinadi ninavyoweza, nakwambia bwana, mimi nitakuandalia chakula, labda nikufikishie hapo eneo lako la tukio kikiwa na joto nyuzi joto 65. Kwa ni lazima nifike eneo la tukio kweli nikiwa na chakula ambacho kina nyuzi joto 65 zile. Wewe utajuaje? Mimi kwa sababu nimesoma, nimefundishwa. Ni namna ambayo ninakuja kwanza na ile tunaita delivery note. Na kifaa changu cha kupimia kuhakikisha chakula kina joto lile tulilokubaliana. Sasa imetoka Marekani. Yaani hii wamekupa pongezi kwa ajili gani? Sijapewa pongezi. Kuona vipindi vyako. Sijapewa pongezi. Ni tuzo sijui sijapewa pongezi. Labda niseme kitu kimoja kabla hatujaendelea. Kwanza naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa ITV. Super brand. Unajua sisi tunaweza tukaona ni vitu vidogo vya kawaida sana. Tunaangalia tu labda nyumbani mimi na wewe, bahati nzuri ama mbaya tunaweza tukaita umekikuta tu huko ITV. Kumbe jamani ITV inatizamwa. Acha masihara tuache. Mimi mwalimu wangu aliona kwamba ninapika akiwa anafundisha Nairobi. Nairobi, kwa maana kipindi kiko kinatazamwa Nairobi. Tunaposema habari ya dunia tunamaanisha. Ndio, akatizama akasema huyo sasa. Akiwa Rwanda tena akaona, basi mimi nilipokea namba la simu na nakwambia lirefu hatari. Najiuliza linatoka wapi? I'm calling you from Rwanda. Rwanda tena. Kuna nini? Ndio nikapewa kwanza hongera zangu. Pili, tumekuona. Nikaelezwa kwamba unapaswa kujifunza mambo kadha wa kadha. Nikawa radhi. Kwa hiyo nikapewa utaratibu, nikalipa kile kiasi ambacho nilitakiwa kulipa. Kwa hiyo nikawa nasoma online kwa miezi 4. Kwa hiyo ngoja, hii kicheti kinatoka Chicago, Marekani. Ndio. Kwamba umefudhu sasa. Yes. Kumbe mimi naonekana mzee wa Manjona, naonekana wapi? Rwanda, Kenya wapi? Basi tunatoa kongole pia wale Wanyarwanda wa Kenya. Siku nitaenda Rwanda. Najua kwa nini nataka niende Rwanda kule. Kautane na wapishi wengine. Si unajua Rwanda kwa Kagame kule. Itabidi kusindikiza wanake Rwanda hiyo. Mtazamaji, mimi nasema asante sana ni katika pekua yangu tu kwa ndugu yetu hapa FLORA MATHEW Sungura, mtaalamu wetu mpishi, lakini na mambo mengi. Ni MC yeye, mpambaji yeye, lakini kwa kujiongeza ni mpishi yeye, na hapa ni nyumbani kwake. Lakini hiki anasema asante ITV kwa sababu ya kile ambacho tunakionyesha. Tunaposema super brand tunamaanisha. Ndio maana kituo bora cha matangazo Afrika ya Mashariki. Tunakwenda duniani kwenye mitandao YouTube, kokote huko kwenye Facebook ama popote ITV Tanzania tuone tu. Sasa FLORA, nimekuja tena kwa mara nyingine kwanza kukupa pongezi. Asante. Lakini tunashukuru umetushukuru pia ITV. Nadhani mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 Joyce Mwavile amezipokea. Hii ndio matunda ya sisi kuonyesha vipindi. Samahani, Joyce Mwavile ana kitu fulani ambacho huwa anatamani wanawake karibu wote wawe nacho. Najifunza mengi sana kwa huyo mama. Na mimi niweze kusema tu kwamba dada yangu Joyce Mwavile sitakuangusha. Yaani nataka niende sambamba na mbio zake. Sawa, basi watazamaji, na sisi kama kipindi cha mapishi hatutoangusha. Mimi wakati tunaongea kuhusu kicheti, wakati tunamuita Queen sio atoe nini mimi niko naangalia hapa. Hapa. Hebu sasa ngoja. Usiondoke kwenye runinga yako, mpe taarifa mwenzako, mwambie sasa ifungulie TV Super Brand. Wape taarifa kwenye zile groups za WhatsApp. Tuko na FLORA MATHEW Sungura, mtaalamu wetu.
kwanza ujue kabisa kwamba leo ni wali maua. Wali maua. Usije ukaenda kututumia roses. Tuchelewe. Wali maua. Wali maua huu unasindikizwa na mishkaki na samaki wa kuchoma. Hapa hivi ni viungo ambapo hivi kiungo hiki kinaweza kutengeneza kupika samaki. Kiungo hiki kinaweza kufanya nyama. Kuna kitunguu saumu na nyingine. Lakini kuna kitunguu saumu. Utajiuliza kwa nini nimeweka kitunguu saumu huku pia lakini kwenye nyama kipo. Umeshika samaki. Kwa hiyo huyu samaki ndio anakwenda sambamba na viungo hivi. Japo kidogo kama hivi utaona kijiko kimoja kama hivi, nusu kijiko. Hapana, sendi huko. Unajua atakao mix kabisa. Unaona? Hizi process ninazozifanya kwa samaki yote. Utaona hapa kuna mafuta. Ajiuliza sasa nyama tunaenda kuikaanga si kuchoma. Nyama ya kuchoma. Hapana, nyama ni ya kuchoma, hata samaki ni ya kuchoma. Lakini mafuta ya nini? Hii mafuta ili mchanganyiko wetu hivi viungo vikae vizuri, basi lazima tufanye kitu kimoja. Rahisi tu, kijiko chako kimoja tu. Kisha baada ya hapo naona maneno. Sawa. Basi hapa tena kazi ya mafuta imeisha. Kazi ya mafuta imeisha hapa. Sasa chumvi una hiari. Aidha unyunyizie samaki kama moja kwa moja ama la uchanganye hapa kwenye viungo ili ikupe urahisi wa kumwekea viungo samaki. Mimi mara nyingi naweza nikafanya vyote lakini leo najisikia kuchanganya na viungo. Sawa. Ambapo nitachukua kidogo tu namna hii. Nitakoroga. Kwa hivyo viungo vyangu kwa ajili ya samaki viko tayari. Lakini pia huku kwenye mishkaki yetu nitafinya kidogo tu namna hii. Basi. Inatosha. Umekutana na ile mishkaki imechomwa, yani ukiweka mdomoni unakwambia kula tena. Ongeza. Usipokaa sawa bajeti yote naiacha pale. Umekutana nayo tu hatari. Sawa. Basi mimi hapa ninachojitahidi ninachanganya na tomato paste kidogo. Tomato paste. Ndio, tomato paste. Tomato sauce inafaa au lazima ya paste? Nimesema tomato paste. Sasa na hapa namfikiria mwanamke ambaye yuko kule Simiyu ndani. Hawajui mambo ya tomato paste. Wananyanya lakini wanalima. Iringa huko, wapi huko? Hawajui mambo. Kuna siku nitaleta somo la tomato. Kuitengeneza yani kutoka kwenye matumizi ya aina moja kwenda kwenye matumizi zaidi ya 2 matatu. Sawa. Lakini hata yule ambaye yuko mahali ambako hawezi kupata, bado kuna namna anaweza kufanya. Ana kitunguu saumu, ana tangawizi, si ndio ana limao pia anaweza kutumia. Sasa tayari mkono wangu ni msafi. Tunachanganya. Na ili kuwathibitisha watu unaweza kuna wateja. Sasa ili tuende vizuri, tujiridhishe. Mimi naosha mkono wangu namna hii. Sasa wanasema usafi ndio muhimu sana. Kuna wengine wanazivaga zile gloves zile. Kwa hiyo unashauri kwenye umati ama nini inakuwaje? Kuna umuhimu wa kuvaa zile? Muhimu sana. Maki wewe unahudumu kwenye masherehe, unapika vyakula vile? Sana. Na hivi live cooking unapikaga? Nafanya. Kwenye masherehe. Sio live tu, mobile. Mobile. Kwa hiyo kule unakuwa unavaa. Hapa kwa sababu mko nyumbani kwako unatuonyesha hivi. Lakini pia ni muhimu sana kuvaa. Kwa hiyo sasa naanza kuchanganya. Baada ya muda nyama yetu inasaidia kulainika. Hebu angalia vitu kama hivi. Usione kupoteza muda, cha msingi ni kujifunza. Mimi nimependa Kwa sasa hii tunaiacha, tunaendelea na kitu kingine. Twende kwa ndugu zetu. Kilio cha samaki, machozi yamekwenda na maji. Leo machozi yanaliwa na watazamaji. Mimi leo sionje. Naomba nioshe mkono wangu kwa sababu nakwenda kwenye kitu kingine. Kitu kingine. Ndio. Nimefanya changu wadogo kwa sababu gani? Sitaki mzee wa maanjumati uonje peke yako leo. Leo tunataka tuende sambamba na wewe. Si ndio leo tuende sambamba tu. Sasa basi. Hawa samaki wetu pia tayari wanalima, nimeshawekea. Samaki hawa wana chombo maalum cha kuchomea. Hii ni tray maalum kabisa kwa ajili ya oven. Na hii inaitwa baking paper.
Iungui bana. Wala. Kwa hiyo samaki wetu wakishaandaliwa vizuri, viungo vikakolea, tutawapanga hapa, then tunaweka kwenye oven. Mfano hatuna oven. Si una jiko la mkaa. Una waya mzuri, unautandika pale moto kidogo. Unaweka samaki. Kwa cha msingi uwachome kwa staili. Uwachome vizuri. Lakini kama ni mfanyabiashara, penye nia pana njia kabisa. Na unahudumia watu wengi, lazima uwe na chombo kama hicho. Lazima, na sio kimoja. Leo tutatumia oven ndogo, lakini wewe unajua na oven kubwa zipo. Sawa, wewe si mfanyabiashara. Sawa. Tuna brush yetu. Naiona utachukua viungo vyetu. Unamchukua samaki namna hii. Brush yetu ni nzuri. Unahakikisha viungo vimeingia mpaka ndani. Unafanya hivi. Unapaka. Unaona unamweka mpaka ndani. Samaki wangu namgeuza. Ni chakula fulani rahisi, kitamu, ambacho kila mtu yani anaweza kuenjoy nyumbani. Hata uandaji wake haukugharimu. Naona bado tayari. Hizi watazamaji wana hamu, najua watazamaji ziko tayari. Kwa hiyo tunaziacha kama dakika 10 hivi, alafu tutazipanga kwenye kalai letu la kuchomea tayari kwa kuweka. Na mishkaki yetu ile? Mishkaki yetu tutaisubirisha kwa nusu saa zaidi. Basi mtazamaji wa ITV, hii ndio super brand ya habari ya dunia, tunzo ya ubora kwa mara ya 4 mfululizo. Umemsikia Flora hapa, pamoja na kupata kile cheti kutoka kule Chicago, Marekani. Walimuona kupitia ITV Kenya, wakaenda Rwanda huko wakawakuta, si na sehemu nyingine, si unaonekana dunia nzima. Na hiki kipindi tunasema ni kipindi bora, kinatoa fursa kwako wewe kujifunza pia. Kama ni nyumbani, leta mabadiliko nyumbani kwako. Sio kila siku wali, marage, ugali, marage, si mboga gani hizo au katazo kubadilisha, ama ina mboga tofauti, lakini basi buni hicho chakula iko kimoja. Kama ni mfanyabiashara, ndio hayo ambayo tunaongea kila siku. Utafunga hoteli, utalaumu bure serikali, tumebana uchumi, kumbe una ubunifu. Kwa nini wengine wanaendelea? Kwa nini hawa kina Flora wanaendelea, wanapiga dili kwenye masherehe, sio kwenye maadhifa ya kitaifa na sehemu nyingine? Kwa sababu tu ubunifu. Na sisi tumesema asiwe Flora peke yake, muwe wengi. Ndio maana tunamweka hewani ili uweze kujifunza. Amesema tusiondoke, tusubiri tuone nini kinaendelea. Sasa ninachokifanya, ninachukua samaki wangu na wapanga kama hivi kwenye tray letu, kama hivi, ili mradi tu watoshe. Na samaki wetu tayari nimeshawapanga. Sasa ninachokifanya, nawasha oven yetu. Nitaichoma kwa muda mchache tu, sio chini ya dakika 20-25 hapo. Kwa hiyo tunawasha oven yetu na hii tunaweka, ninaichoma tu wa samaki kwa moto 100, ambayo ni sawa na dakika kama 45 hivi. Lakini nimewasha inatupa moto chini na juu. Kwa hiyo nawaweka samaki wangu kwenye oven. Wakishakuwa tayari, tutarudi kuendelea na nyinyi. Sasa nafunga. Samaki wetu wako kama hivyo wanaendelea. Tunawaacha hapo, baada ya dakika 20 ama 25 tutawaangalia, na naamini watakuwa tayari kwa kuliwa. Mishkaki yetu iko tayari. Naweka
vipande vinne vinne. Imelainika kwa kweli. Uongo mbaya. Mishkaki yetu tunaipanga kwenye oveni yetu namna hii. Tayari. Moto wetu ni ule ule. Tunachoma kwenye 100. Basi baada kama dakika 20 hivi tutaangalia mishkaki yetu itakuwa tayari. Mtazamaji, wanaosema kwamba ayawi mwisho wa siku yamekuwa. Wanasema uzuri wa nyumba sio rangi, fungua ndani yawezekana inavuja. Baada ya kuona Flora akiwa anatuelekeza kila aina ya chukua hiki weka pale, mishkaki sijui nini na nini ya samaki nini, mwisho wa siku kilichotokea ndio hichi. Unavyoona inapendeza kwa kweli. Kuna ile sosi hapa, kuna ile sosi, kuna samaki wenyewe wa kuchoma wale, alafu kuna mishkaki na ule wali maua ule ambao walisema kusindikizia. Lakini ulisema kwamba lazima wali maua ama unaweza kusindikizia na chochote? Sio lazima wali maua. Unaweza kusindikiza kwa ugali, chips. Hii ni portion ya watu ngapi? Family ama? Hapana. Sasa mkala wawili labda. Basi labda kwa kama unajiweza. Unamaliza. Wapo wataalamu tunajua. Mimi nimefurahi. Hii naomba iwape watu. Mimi ninachotaka hapa ni mshikaki tu. Sahani nilipenda leo. Sahani ni nzuri, mvuto na mvuto wa kutosha. Wewe unakubalika. Sahani ina mvuto wa kutosha. Unaona? Kwanza ni kubwa ambayo inatosha kila sehemu. Hii wape watazamaji. Mimi nashukuru sana wewe ambaye umeangalia ITV mwanzo mwisho, na kusiba endelea kuitazama, kuna vipindi vingi sana. Chochote lolote muulize Flora mwenyewe kwenye Instagram yako Flora_decorations_catering. Napendaga kati tunasema kwa mimi nipate nafasi ya kule. Ndio maana yake kwa mpango wako. Basi mimi nashukuru sana, asante sana. Basi baki na ITV. Kipindi kingine wiki ijayo pia utakuwa inawezekana na watu wengine. Lengo ni kujifunza. Naitwa Sande Mwana wa Temba, mzee wa Manjumati. Asante Flora na kuachia. Mimi naondoka nao. Kwa nini? Tuandikie kupitia info@itv.co.tz. ITV daima, super brand Afrika Mashariki.